wa chama chetu cha UDA. Kwanza nimshukuru sana naibu wa rais kwa kukubali kuwa nasi siku ya leo. Na niseme kwamba wanenaji waliotangulia mbele yangu waliweza kusakata maneno kwa lugha ya kimombo. Na mimi nataka nichukue nafasi hii niwaambie wasikilizaji wa Kiswahili kwamba wataweza kufahamu vile vile yaliyokuwa yakiendelea hapa. Ninausa sera ya chama ambacho kwa sasa ndicho chama kinaongoza kwa wingi wa wafuasi na maono ya uongozi katika taifa letu, chama cha UDA. Katika taifa letu toka uongozi uanze, hakuna chama kilichoweza kuwa na maono na uongozi wa mtarajiwa wa kirais kama maono yaliyoko sasa na chama cha UDA chini ya uongozi wa naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Hii ni mara ya kwanza katika taifa letu kuona kwamba wananchi kutoka chini vijijini wakitumia watoto wasomi wao wanakusanyika pamoja na kuweza kutoa mapendekezo ambayo yanahitajika katika sehemu walikozaliwa. Siasa kwa kawaida huwa asizungumzii mambo namna hiyo, hiyo nafasi hakuna, na mambo ya kiuchumi inakuwa haitajwi hata kutamkwa kwa hata sekunde moja. Lakini kwa sasa tumeshuhudia kwamba waliokuwa wakimthairi, waliokuwa wakimdharau, waliokuwa wakimtania naibu wa rais maneno anayoongea hayawezekani, nafikiri sasa wameweza kuona maneno yao ilikuwa ni maneno ya kitaaruki, kasheshe na sokomoko ambayo iliwabidi wabandirike ili waongee maneno ya uchumi ndio waweze kusikilizwa na wananchi wa Kenya. Na hii imebadilisha sura ya siasa ya Kenya na hapo ndio tunaelekea. Kwa hivyo nataka kutoa mwito kwa Wakenya wote pahali walipo, wale ambao hawajaweza kuleta makusudio yao katika mazungumzo ya kiwazi na hadharani inayomhusisha naibu wa rais ambaye tunategemea bila shaka kuwa rais wa Kenya watano, wafanye hivyo haraka iwezekanavyo ili mahitaji yao yaweza kuangaliwa na kutimizwa uongozi utakapoingia ambao utaletwa na wananchi wa Kenya. Jambo la mwisho, ikiwa katika taifa letu tutashikana pamoja na kuungana na kukosa misingi yetu ya kikabila na kuangalia kwamba tunazungumzia taifa moja, hapo ndio tutaweza kuenda mbele na kuweza kupata maendeleo tunayohitaji. Na ndio tunasema katika UDA, labda hatujafikiria kuanza kushawishi watu kuunda mtu chama chake katika taifa letu na mwisho kuishia na vyama milioni 40 na kwenda juu, kwa sababu itakuwa ni thibitisho kwamba bora uwe na chama, unakaa kwenye mesa ya kuzungumzia uongozi hata kama ni wewe peke yako. Kwa hivyo tunataka tunasema hivi ili taifa hili letu liweze kuungana, tunataka kuona muungano wa Kenya chini ya chama kimoja, na chama tulicho nacho sasa ni UDA. Wale wengine wana vyama vyao vidogo, nataka kuwaomba radhi na heshima kuu kama hawataki kugawanya Kenya kulingana na vyama vya kikabila, na wao washikane pamoja ili tuonane hana kwa hana tukiwa tunazungumzia umoja wa Wakenya, lakini sio kuzungumzia ukabila. Mheshimiwa Vincent Kawaya Musyoka wa Mwala alikuwa hawe na sisi, lakini amesafiri kwenda Ulaya kule Canada, na yuko kule amesema tumsamehe kwa sababu hakuwa na sisi, lakini tujue kwamba ndani ya moyo wake mawazo yake yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo tunakutakia kila laheri naibu wa rais, na kukwambia uendelee kuongoza taifa letu namna hiyo
kwa mapenzi makubwa bila kuweka wa Kenya katika vikapu vya kikabila. May God bless you. Thank you very much.